Kwa mbali jumba hili limesimama tisti sawia na kasri la bwenyenye, lakini unapovuta jicho karibu, nembo yao ya utumishi kwa wote na kukumbusha huko kwenye kituo cha polisi, ikiwapa sifa kedekede kwa umma na wakazi wa eneo la Lugari. Hiki si kingine bali ni kituo cha polisi la Lumakanda, kilichochaguliwa kuwa kituo bora zaidi nchini. Unapoingia ndani kwa dakika chache unasahau kuwa uko ndani ya kituo cha polisi. Sakafu nadhifu ikijengwa na vigae vya kumeremeta, pamoja na maafisa waliovalia sare zenye usafi wa hali ya juu, pamoja na kuwa na akiba ya umeme kila pale wanapokosa. Ndio kutaka kujua ni vipi wanafikia haya. There's nobody who is employed to do that work. That is initiative of the station commander together with the divisional commander to ensure that the area is clean. The cells are cleaned by the inmates. Wako na choo ya maji, wako na tishu, wako na kila kitu, hata mattress nimeona wako nayo. Zingatio moja la IPO kukikagua kituo hiki cha kuzuiwa kuwa bora nchini ni jinsi ulivyozingatia jinsi ya tofauti zinazokuja hapa kuzuiliwa. Pamoja na watu wenye ulemavu na waliokulia chumbi nyingi, pia hawachanganywi na wafungwa wengine. Na hata ukiwa mahabusu, hapa sio lazima haki zako zote upokonywe. Some of them are our customers in terms of prisoners. We value them. Cha kusikitisha hapa ni licha ya kujitolea kwa kituo hiki kuzingatia mazingira yanayovutia, stara yao ya pekee ambayo ni nyumba zao zimesahaulika, kikombe hiki kikiwa kumbusho la jitihada zao, ila ni pambo tu. Nyumba zile wanakaa hata ndio zinaleta sura kidogo inaonekana vibaya katika hiyo compound, na tunaomba police officers wa Lugari wasaidiwe. Zahanati hii inayosimamiwa na maafisa wa utawala hapa kaunti ya Kakamega ikipata tuzo ya kituo cha polisi kilichostaarabika na mpangilio maalum na hata usafi wake, kikiwa na umuhimu mkuu kwa wakazi wa hapa, kikiwa na mfumo wa kidijitali wa kurekodi idadi ya wagonjwa na wafanyikazi, lakini nao pia wakiwa na changamoto zao. Tuko na mama ambao wanakuja kliniki ya wajawazito, lakini ikifika wakati ya kujifungua inakuwa ni ngumu kwa sababu nafasi ya kujifungua ni kidogo. Vile vile kituo hiki kiliweza kutambuliwa kutokana na maelezo yalivyonakiliwa ukutani kwa wateja wao, nambari zao za simu za dharura zikiwa na umuhimu mkuu na kutumika mno miongoni mwa wakazi hapa. Na tondo ile fikira ya kwamba polisi mahali yako ni pachafu. Saida Swale, Citizen Nipashe.